na imefika point fulani wasio wanasema kwamba vipi hatuna sound ya kwetu kama Kenya sana ambavyo kuna kitu fulani ama identity ya kwetu. Yeah. Wewe wakati umekuwa na wao, naamini kwamba kuna vitu vingi ambavyo umejifunza kutoka kwa Pilipili, umejifunza kwa Jua Kali na ma legend fulani wote ambao umekuwa nao kwenye game. Watu ambacho ni kitu kipi ambacho ulikipata right kulingana na wewe ambacho saizi kwamba tunakitafuta sana tukipati kwenye music ya Kenya tukipati, because kuna time genge ilikuwa ni genge tu. Yeah, kabisa. Kipi ambacho wewe wakatumekana na wao pengine ulikiona kwamba these guys walikipata right bro and this generation maybe haipati. Yeah, ama legend kuyasikiza. Mm. Unaweza sema huu jamaa huu Jua Kali ni Jua Kali. Mm. No nini ni no nini. Mm. So when you expect you accept yourself the way you are, vile umebarikiwa na Mungu. Watu wanakukubali, lakini ukikuja uko fake, unataka ku sound kama conscience, unataka ku sound kama wa Jamaica sijui nini. Yeah. Watu wanakuona fake too, so you are not real. Mm. Na watu wanatafuta mtu real because kama unataka ku sound kama Bob Marley, yeah. Na watu wanajua Bob Marley mwenyewe, mbona wakusikiza na wajua ngoma za Bob Marley? Noma sana. Yeah. So you don't believe in fake need till you make it. Yeah, be yourself. Yeah. Yeah, na discipline is very important. Mm. Na patience, because we can have a king at a time. Yeah. Yeah, just wait for your time. Mm. For the king to finish his reign. Yeah. Then you will take over. Yeah. Nasema kama mfalme ni moja. Mfalme ni moja at a time, yeah. We cannot... amazing sana, bro. Yeah. Amazing sana. Unaispewa yeah. Shukaji wengi sana pale kitaa. Yeah. Masema wana kumba vipi, king ni moja, wait your time. Yeah. Timia kuitafika. Kuna trend moja mba ipo ya Arbantone pia. Kabisa. Najua pia maybe I'm fanyi same music. Mm. But nyi wote ni wasani. Yeah. Tofauti ni kwamba tu unachokiimba pengine yeye akiimba, lakini nyote ni wasanii mpo yeah. kwenye mazingira fulani, mazingira same, na mimi naamini kwamba unaweza mshauri yule msanii, naye pia yule msanii anaweza kushauri because mnacheza game moja tu kwenye game la muziki. Yeah. Wakati umeona wakati wengi wamepiga Arbantone imetoka, washikaji wengi wameomba makolabo ndani ya 254, iliwahi kuingia kwa akili yako mbona pia nisijaribu kufanya hii Arbantone? Mm, Arbantone ni muziki interesting. Yeah. But utaipiga mpaka lini? Hmm. Yeah, hao utafanya hizo mangoma za wenyewe mpaka sangapi? Yeah. Yeah, so that's the question. Kama umepata fame, hmm. itumie kujileta sasa mwewe mwenyewe, watu wakufahamu wewe hmm. kama wewe. Ndo so haijai kuingia kwa akili yako kwamba let me try this one? Sidhani, sitake kukua fake. Yeah. Yeah, I just want to be myself. So you think Arbantone artists wako fake maybe? They are not okay. being real, they are not being themselves. I think they are using other people's sound to express themselves. Yeah. Na tunaua kabisa hivyo. Yeah. So, nataka wapate your confidence that we can kill like these guys. Mm. Now, what if we come with our own